Wakazi wa Rumuruti, Sosiani na Marmanet katika kaunti ya Laikipia walifanya maandamano Jumanne tarehe 28 Februari mwaka wa 2023 kwa kutembea kwa zaidi ya kilomita 30 wakiwa na azma ya kumshurutisha mwekezaji mmoja wa kibinafsi afungue maboma aliyojenga Mtoni, wakidai anawakatia maji katika eneo lao. Wakizungumza katika kijiji cha Gatundia katika sehemu hiyo, wakazi hao walisema wanakosa maji kutoka mto Ewasonyiro na kulazimu kutembea mwendo mrefu wakiwa na mifugo wao kutafuta maji. Kwa majina naitwa Moses Epeyonon, natoka Sosion Ward. Nimetoka kutoka Sosion Ward, nimepita Rumuruti, niko sasa Marmanet Ward. Tumekuja tukifuata maji. Ukweli miezi mitatu hatujaona maji. Kutoka Disemba mpaka saizi hatujaona maji. Tunakuja hapa juu haki ya maji. Maji ya kukunywa, maji ndio uhai. Kama chakula iko kwa nyumba na hata maji hakuna, tutakuwa tunafanya nini? Leo tumefunga kazi zetu zote. Tukasema tukuje tutafuta haki yetu ni maji. Huko mifugo yetu silimeisha. Saizi ni watu saizi wanaisha. Ukienda Sosion saizi leo, ushuhudie vile Sosion hiko. Hata utafikiria kama mtu inapitanga huko. Walisema wameanza kupoteza mifugo wao kutokana na hali hiyo, wakikabiliwa na walinzi. Askari ndio wanachunga hapa, wanachunga mto tusiingie kwa mto. Huku maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Rumuruti wakidhibiti hali. Ninaitwa James Likini Lepario kutoka Container. Tunahangaika juu ya hisabu ya mambo ya maji. Sisi tumeisha watoto, ng'ombe, sisi mbuzi yetu tumeisha juu hakuna maji yote. Watoto wamekosa hata kwenda shule. Sasa hata hiyo shule kama iko chakula. Watoto wetu hakuna chochote wanakula. Juu hakuna mwenye anapigia kwa juu maji hakuna. Hali kama hizi zimeshuhudiwa katika maeneo tofauti ya nchi, huku hali ya ukame ikiendelea kushuhudiwa humu nchini. Lolani Kalu, Swahili Television.